الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، بلتنا ندليا نمنظومة الميمية في الوصايا والآداب العلمية للشيخ حافظ ابن أحمد الحكمي رحمه الله. للشيخ حافظ ابن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى. إذي إن الزغمذية كوسيانا علم، نفضل علم، نومهم علم، نوصية كتك طالب علم، كتك أداب تفوت ينباي منفوز وعلم انت كان أكونا. شيخنا سيما رحمه الله كتك أبيات صمى، ما العلم إلا كتاب الله أو أثر يجلو بنور هداه كل منبهم. هذا طبيعي بيتي. Mwangaza na hidaya kwa kila jambo ambayo imejificha bado wewe kwako. Ma thamma ilmun siwal wahyi al-mubin wama min hustu midda ala quba li mughtanimi. Ilmu ni gani ambayo ile ilmu ile sawa ni gani ile imechukuliwa katika wahyi iliwazi hali ambayo imefanywa istimbat na imechukuliwa katika Qur'ani na Sunna. Ala tauba li mughtanim, kufaulu katika nani anatumia nini wakati yake mzuri. Wal katma lil ilmi fahdhar inna katimahu fi la'nati llahi wal aqwam kullihim. Maana yake ina kuficha ilm, tahadhari, kwa sababu ni kuficha ilm katika laana ya Allah na watu wote. Kama uko na ilmu alafu unaficha, ufikishi kwa watu, unapata laana ya Allah, malaika, waja wote. Dalili ambayo ni gani dalili? Ala amesema inna alladhina yaktumuna ma anzalna min albayinati walhuda min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'in. Kama una ilmu na khair na Allah amebainisha unaficha na unajua, ni masala lana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yana bado tunaendelea, ni wewe tu pale pale kwa sababu zinashikana. Wa min uqubatihi anna fil ma'adi law min aljahimi لجاما ليس كاللجوم. يقابيا إلى مقام ينفش علم في قيامة أتفهم إلى لجام يا موتو نسيو كما يجي لجام. الحديث من سئل عن علم فكتم ألجم يوم القيامة بلجام من نار. متنبان علم لفا نفش أنا فنغ ونانيني ولونا ونعم ينفنغ إلى لجام يبي أنا يكيو يا موتو مدومون سبب يكو فش. نعم. طيب، وصائن العلم عمن ليس يحمله ماذا بكتمان، ماذا بكتمان بل صون فلا تلومي. وصائن العلم عمن ليس يحمله kwa yule ambaye habibi, yani sio talib ilm. Madha bikitman, hiyo sio kuficha ilm. Bal saunun, bal yoni ile kuilinda. Fala talumi, uwezi laumiwa kwa hiyo jambo. Mnyana mwenye wako na ilmu alafu unaona usiambia au usiseme kwa baadhi ya watu ambao wanaweza kuwa hawajaelewa ama hiyo sio kiwango chao. Tumeelewa elimu ni pole pole pole, hapo utalaumiwa. Wa innamal katmu man'u al-ilmi talibahu min mustahiqin lahu fafham wala tahimi. Lakini kuficha ni ile kuzuia ilmu kwa ile ndo kama na ni talib hiyo ilmu na ile ndo kama na stahiqi kufahamu na wale usiku na waatbi al-ilma bil a'mali wad'u ila sabili rabbika bitibyani wal hikami. Uwidhani ya dawa hii kwa njia ya Allah, itibiani katika ambayo ni katika Qur'an na Sunna na hikma.
mtapa mpata faida ya kwamba kitu ya kwanza ni ilm, kitu ya pili ni amal, kitu ya tatu ni da'wa kwa jambo ambaye ni wazi. Tumeelewana na hikma akikusudia qawli Allah azza wa jalla ud'u ila sabil rabbika bil hikmati wal mu'izi al hasana kadhalika qul hadhi sabil ad'u ila Allah ala basira. Sasa ilmu inatakana nini? Amal. Usiseme kitu ambayo wewe mwenyewe ufanye. Lima takuluna ma la taf'alu. Baada kusoma leta amal, baada amal ad'wa ila Allah. Na da'wa sio kila mtu asimame azungumze, inahitaji elimu. Sasa amezungumzia vitu ngapi? Kitu ya kwanza ilmu, baada kusoma ilmu leta amal kwa nafsi yako kisha fikisha kwa watu wengine. Wasbir ala lahiqin min fitnatin wa ala fihi wa fi ar-rusul dhikra faqtadi bihim. Maana yake ni baada ya da'wa ile fitna na maudhi. Subiria. Na katika kwa watume. Dhikra kuna ukumbusho, basi waige wao. Waige wao. Watume waliudhiwa, walitukanwa, walikejeliwa, wengine walifungwa, wengine walitolewa kwa miji zao. Chukua naam kwao. Asbir kama sabara ul azmi na rusul wala tastajil lahum. Wasbir wama sabruka illa billah. Isbir ala ma yaqulu. Tubelon ngami yakuja kwa Qur'an mara mingi kusubi wala asbir min sala fi khus illa dhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. لواحد بك يهديه الاله لذا خير غدا لك من حمر من النعم. معناك ني اها لو لو و و كواكو ايه وكيه دنيا ولا كموongoza mtu ni bora kuliko ngamia nyekundu. Usione wengi hata mtu mmoja. Unajua tuna sema bana, unajua baadhi ya mashehe kabisa tunasikia kabisa ya kwamba ametangaziwa muhadhara akikuja baada ya maghrib au baada ya dhuhur au asr, yakona wale audience ni wachache, anaambia watu bwana tunapostpone mhadhara gani sasa, watu mniletee watu wawili watatu bwana, mimi shekhe mkubwa hivi nitoe mhadhara kwa watu wa mtu mmoja mbili tatu. Wewe usiangalie wingi bwana. Sasa msikiti kijaa ndio unafurahi sasa unatoa vizuri, kama watakuja wachache utoi, unapostpone kwa sababu hajakuja wengi. Hapana. Kama anafanya dawa, kama anatoa durus, kama anatoa khutab, kama anatoa mawaidha, usiangalie kasra. Allah kimuhidi mtu mmoja, acha wingi, mmoja tu. Wewe ukakuwa sababu, yani palibu wako akakuwa mmoja tu, ukamfundisha, una uko na khairi, ni bora kuliko ngamia nyekundu. Hadithi ne, fa wallahi la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humri naam. Tumeelewana? Naam. Mtume anaambia Ali radhiallahu anhu wakati anaenda Khaybar, anamwambia Allah akimuongoza mtu mmoja, usianze tu kupiga watu, waite kwanza kwa dawa. Tumeelewana kwa Allah na Uislamu. Wakikubali basi, kama hawajakubali ndio masala ya jizya, kama hawajakubali jizya ndio masala ya kupigana. Tumeelewana? Lengo ni hidayah ya watu. Tumeelewa? Sasa Allah akiongoza mtu mmoja, sasa wewe ukienda kwa kari ya watu akakukataa, hawakusikia, mawafati, wewe umefikisha kwa njia ile nzuri, usivunjike moyo. Kuna watu wenye hikma, wenye busara, wana ilmu, wanateremshia wahi, wana taayid kutoka kwa Allah. Lakini kuna watu ambao kijiji nzima hawajamkubali hata mtu mmoja. Kuna mtu anakuja leo mara kiyama, hata mtu mmoja. Imagine baba yake, mama yake, mke wake, watoto wake, jirani zake, familia yake. Hamna hata mtu mmoja amemkubali, wote wamemkana. Wote wamemkufuru mtume wa Allah. Kuna watu watakuja hivi, rajah hadithi ya Ibn Abbas. Kuna mtume wa Rahab. Watu tisa, idadi pata jafika kumi wa miwamini. Kuna mtu mmoja mbili, mtu mmoja. Kuna mtume anakuja hata hamna mtu mmoja aliyemfuata, wala kumsikia wala kumsikia. Sasa wewe fikisha, wewe jukumu yako ni kufikisha kadiri ya uwezo wako, kwa ilmu, kwa hikma, kwa basira, kwa rahma, kwa sabar. Tumia ila asalibu zote za kidawa. Ama alhidaya, tumelewana, ambaye ni ya taufiq, hiyo ni Allah azza wa jalla. Wewe bainisha, bainisha kadri ya uwezo wako, kadri ile elimu umekupatia na kudra, fikisha yale ambayo Allah amekadiri. Ama alhidaya unamwachia Allah subhanahu wa ta'ala, tawfik yuwaffiq man yasha subhanahu wa ta'ala, yahdi man yasha wa yudhillu man yasha. Tumeelewa? Ena mtume anaambiwaje? Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Na wewe ni ammi yake, mtume anamtakia khair Abu Talib, kina Allah jakadiria. Sio unaweza mtakia mtu rafiki yako, familia yako, mama, baba, ndugu, nani hajaandikiwa hidayah. Ukakazana akafa hivi. Ibrahim baba yake nani? Adha. Nuh alayhi salam kijana wake. Nuh na Lut alayhi salatu wasalam wake zao.
familia zao, unawaita. Sawa amefikisha, hajasikia, utafanyaje? Utafanyaje? Umemfikishia, umemwambia, amekukataa. Amekataa kusikia. Utafanyaje? Hidayah ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hii maanisha sawa ulale. Naam, na imaanishi vunjike moyo. Tumeelewa? Hii ndio dini yetu. Na watu wengine wako na makosa hapa. Mtu anafikishia da'wa anakuambia haya, na mke wako na baba yako na mama yako na ndugu yako, yaa hidayah ni Allah. Mimi nimejaribu. Umeelewa? Sasa si ati ndio nisikufikishie. Sasa nataka kumfikisha na kuniongoja kwanza. Anza na mke wako na watoto wako. Sasa ya Rabbal alamin. Sasa vipi nakufikishia wewe ile yenye mimi najua? Tumeelewana? Nimefikisha. Hidayah ni Allah. Sasa watu wengine ndio sababu anakataa anafanya inadi ya kutokubali nini da'wa. Ama mtu wa mtu wa khairi akipata aya ama hadithi na inazungumza jambo aya hadithi anafanya nayo kazi. Tumeelewana? Hata kama ule anayekuambia hafanyi nayo kazi, sikwenda tena faida nyingine. Haimaanishi ule ambaye anafanya da'wa akuwe 100% sawa. Tumeelewana? Katika athari za salaf hata wanasema mlevi, nitakana naambia mlevi mwenzako acha kulewa. Mimi mwenyewe ameelewa. Fikishie. Sasa mimi nimeelewa, sasa nitamwambiaje? Fikishie. Fikisha wewe. Yaani bana tunasema uongo, acha uongo. Hata mimi niko na uongo uongo, lakini sasa mche Allah. Umeelewa? Fikisha. Yaani sasa hapa hata mimi nimesengenya na umesema tumuogope Allah basi hapa tumesengenya sasa. Tumeteleza hapo, astaghfirullah. Sasa sio ati wewe uko ndani wacha tumezama tu sisi wote huko. Sasa mimi nimefanya nimeteleza katika masuala ya ulevi au zina au ni. Sasa siwezi ambia mtu. Fikisha. Usipoambiana na dhambi ngapi? Ya kutofikisha na una elimu dhambi. Na pia katika hiyo maasi dhambi mbili. Punguza moja hii dhambi, lakini nyingine nitoa nimefikisha. Tumeelewa? Tumeelewa? Fikisha. Na hii ni jambo lingine. Alafu na wewe mwenye kufikishiwa usiseme sasa wewe sasa anza na nafsi yako. Hata amekwambia kitu ukweli kabisa. Ina nafsi katika Qur'ani na Sunna. Fanyeni kazi. Sawa? Yeye afanyie kazi, asifanyie kazi. Wewe unafuata nini maamrisho ya nani? Ya Allah. Na nani? Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Ya amekwambia qala Allah, sasa sio maneno yake. Sasa mtii huyo ambaye ni Allah. Qala Rasulullah, sasa mtii Rasul. Wachana na yeye kama anafanya, afanye, tumeelewana. Allah kamhukumu. Tumeelewana. Na yeye pia ajitahidi kuepukana na kusema yale ambayo hafanyi. Kila mtu anapata nasiha kivi yake. Wasluk sawaa siratil mustaqim wala ta'dil wa qul rabbi yarhamanu wastaqim. Nada kwa maana hiyo baiti. Kwa njia iliyonyooka na wala usiende kinyume katika hiyo njia, nasema Mungu wangu ni Rahman na nakuwa na istiqama. Haya, maksudi iko wapi? Wasluk sabila wasluk sawaa siratil mustaqim, maksudi aga وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوا فتلجيل ونوكا ولا تتبعوا سبلا فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون اهدنا الصراط المستقيم ألا دوميكم رشو فتلجيل ونوكا هيا نعطى يكوابي وقول ربي الرحمن إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تبعون واستقيم ثم استقام ألا في حديث قول ربي الله ثم استقم. نعم حديث الحديث كتك السنن أنا صحيح العلامة الباني رحمه الله. الحمد لله ما شاء الله إذا طيب طالب علما إلى يتم فنري بيشون ودرسة أبا يتم تنقل تويند يساس درسة له الوصية بكتاب الله عز وجل. عليكم السلام. الوصية وصية شيخ نقبتي وصية بكتاب الله عز وجل. Ukisikia wasia kwa kitabu ya Allah maana yake nini? Hiyo kitabu cha Allah usome, maana hiyo ndio wasia. Kitabu cha Allah ukisoma elewa maana yake. Kitabu cha Allah ufanya naye nini? Amal. Kitabu cha Allah uite watu ndani ya kitabu cha Allah ad-da'wa, uwe na subra juu yake. Yoyote ni katika wasia, tumeelewa. Kuisoma, kuifahamu na kuelewa maana yake na tafsiri yake, kuileta katika amal, kuhukumiana ndani yake, tumeelewana, kusubiri juu ya Qur'ani na Sunna mpaka ukufe, kushikamana nayo, yote ni maana yake. Kutoihama, hiyo ndio yote. Ukisikia baula wakati anazungumzia na hadithi inakuja kama hadithi ya Abu Ruqayyah tamina usidari qala sallama ad-dinu nasiha qulna liman qala lillahi ولكتابه
ولرسوله ولأئمة المسلمين عامتهم. أتى وصية بكتاب الله. طيب أتى شيخ رفطتي وصية كتك بكتاب الله تنسمى نيني كوي سوما كوي إليوا كوي ليتك كميشا كوي توات دانياك كحكميانا كقرآن السنة كوي بيندا كوي تتيا نمي فنوزاك تميلوا يوتيني وصية كتاب جاء الله عز وجل. طيب na shekha tataja na itatosheleza bi idhnillah tabarak wa taala. Anasema qala rahimahullah wa bit tadabburi wat tartil fatul kitab Allah la siyama fi hinsi dhulami. Anasema wa bit tadabburi wat tartil, tumeelewana? Hii ni muallakun bi kawlihi fatulu kitab Allah. Soma kitabu cha Allah kwa hali gani? Katika hali ya tadabur na watarti. Kitabu cha Allah uisome. Lakini kuisoma kitabu cha Allah uisome kwa hali ya nini? Wabit tadaburi. Kuizingatia. Soma kitabu cha Allah. Lakini leo wengi wetu tunasoma Quran. Lakini wetu tunaomba Allah tuhidi na tuwafikishe. Tunaisoma biduni tadabur. Mtu anakazana nimalize juzu, nimalize juzu mbili, leo alhamdulillah, watu Ramadhan, nimalize juzu 10, juzu 30, nimesoma Qur'an kwa siku moja, kwa siku mbili, anajitahidi, ni khairi. Lakini, illa man rahima rabb, wale wanaisoma na kutadabur na maneno ambayo yuko ndani ya hiyo Qur'an wachache. Tumeelewa? Wao wanatadabur na kuifahamu Qur'an, yale inasema, yale inakusudia, ni wachache. Tumeelewa? Na Allah subhanahu wa ta'ala katika aya mingi ndani ya Qur'an ametuambia tuizingatie Qur'an, tuifahamu, tuielewe. Naam. Yale imekuja ndani tuifanye nayo kazi. Tumeelewa? Qala subhana ta Qur'an. Afala yatadabbaruna al-Qur'an walau kana min 'indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan katira. Afala yatadabbaruna al-Qur'an. Bona watu hawatadabbar na wapati mazingatio iba katika Qur'an. Unasoma usiku na mchana. Mbona usizingatie? Ukaielewa, ukaifahamu. Tumeelewa? Ukajua makusudio yake ni nini? Tumeelewana? Eh, naam. Walau kana min indi ghairi Allah, hii Qur'ani kama ingekuwa itokani kwa Allah imetokana kwa mwingine, la wajadu fihi ikhtilafan kathira. Wangeona magongano mengi, ikhtilafu mingi, haya ziendi sawa. Unashaisikia mwanadamu akiongea anamwambia ni wewe maneno yako inajigonga gonga. Eh? Wewe uko na a lot of contradictions, lakini kwa Qur'ani hiyo haipatikani. Hauwezi pata hiyo kwa Qur'an kwa sababu ni maneno ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Anayesema ni yeye na ni wahi na ni ukweli. Maneno ya kugongana gongani, maneno ya uongo, maneno ya kuzuliwa, maneno ya kutungwa, lakini maneno ya Allah ni haki, maneno ya Allah ni ukweli. Tumeelewana? Eh, na sasa nitakana Muislamu atadabbar. Hebu soma Qur'an ya akhi. Mtu mwenye mazingatio, soma tu sura yote, angalia ile iko ndani. Sura yote, hata ile ndogo chukua tu, soma tu. Wallahi unapata ile iko ndani yake ni makubwa. Yaani ukasoma tu sura yote katika Qur'an ama aya yote ukaizingatia. Tumeelewa? Wallahi kuna maneno mengi ndani yake, ina faida mengi na nasiha mengi na mauidha. Na Allah amesema vile vile katika Qur'an, afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha. Mbona watu wapati kuzingatia Qur'an? Wale ambao wanaikufuru, wanaikana, wanaikadhibisha, hawafanyi nayo kazi, mbona wasizingatie Qur'ani? Am ala qulubin aqfaluha, ama hizi kalbi zimefungwa? Tumeelewana? Haupati kuelewa na kufahamu? Ena. Na vile vile anasema afalam yatadabbaru alqawl am ja'ahum ma lam yati aba'ahum alawwali. Mbona watu wasizingatia Qur'an? Anazungumzia washirikina. Afalam yatadabbaru alqawl, ambaye anakusudia ni Qur'an. Am ja'ahum, ama imewakujia, ma lam yati aba'ahum alawwali. Aba'ahum alawwali, yani maana yake ma maana aba'ahum alawwali, yani hii Qur'ani mbona hawaifati ama inaenda kinyume na yale ambayo wazee wao walikuwa nasema. Kuna watu wengine wanasema inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala athari muqtadun, ila tafsiri ya salaf. Mbona hawafati Qur'an? Haiendi sawa na wazee wetu. Wazee wetu hawajakubaliana na imani. Ya akhi, wahi, mzee wako ni nani? Mtu anakuambia anambia qala Allah, sheikh wangu unajua amesema. Eh? Sasa hapo ndo tutaubizana vichwa. Allah amesema, sheikh wako ni nani ambaye yuko above? Huyo sheikh wako ni nani? Qala Allah, lakini mwalimu wangu alisema. Eh? Qala Rasulullah, mimi mzee wangu alisema. Eh? Qala Allah, wazee wa kijiji wangu walizungumza. Tribe yangu imesema, tuna msemo kwa lugha yetu. Eh?
هو اللي تقرأان وتتا Proverbs. قال الله كنا مسيمو ينسيمو سسايي مسيمو يانجو ينتفوتيان القرآن sasa misemo yako tupa na ukutani huko kama inaenda kinyume na Qur'an. Mtu anakuambia bana naona it makes sense. The wise people said, bila Qur'an. Tena nani wewe wise zaidi huyo? Wahenga walisema. Wahenga sasa na maneno ya mtume na maneno ya Allah ina tena hapo mbele mtu maneno yake. Sasa hiyo ndio hatari. Tulipata baba zetu. Na ana sita Qur'an, kitabu anzalnahu ilayka mubarak. Qur'an ni kitabu ambacho Allah amekaribishia kwako wewe Muhammad, yenye baraka, yenye khair kwa maisha ya watu. Akifanya nayo kazi. Na lengo na makusudio ya Qur'an kuteremshwa ni watu waisome na waifanyie kazi. Allah akasema liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkar ulul albab. Watu wapate mazingatio. Na wenye kupata mazingatio na kufanyia kazi ni watu gani? Ni watu wenye akili ulul albab. Hata Sheikh anasema wabitadabbur, na katika kuizingatia na kuifahamu na kuielewa Qur'an uisome huku ukitadabbar. Ukielewa yale yamekuja ndani yake. Na hii ni faida katika kusoma tafsiri na kujua maana za Qur'an. Naam. Sasa utatadaburi je, utapataje tadabbur na hata uifahamu yale yako ndani yake. Uielewe. Tadabbur itatoka wapi? Kuzingatia itatoka wapi? Ni faida kujua tafsiri. Naam. Maneno ya Allah inasemaje hadithi? Kwanza athari kwa wema. Mtu alikuwa anasoma aya ama amsal ndani ya Qur'an ajeelewa analia. Mbona sijeelewa hii? Kwa sababu hawa walikuwa wanasoma Qur'an kwa kuzingatia, kwa kuelewa. Unasikia salaf moja aya moja au aya mbili, usiku alisoma kashindwa kuendelea analia tu, ametadaba katika hiyo aya. Tena wanajua maana yake. Wabitadaburi watartil. Sasa Qur'an sio unasoma katika tadabbur, pia katika tartil. Tartil ni kusoma katika upole na katika hali ya uzuri. Tumeelewana? Kwa sababu Allah ameleta Qur'an ورتل القران ترتيلا قراني pia isome vizuri hata wajitahidi kujua ahkam ya tajwid na uende katika mwalimu ambaye anakusikiza qurani anakusahihisha makosa tumeelewa ili qurani uisome vizuri bila makosa naam wengi wanasoma qurani lakini wewe soma katika hali ya uzuri jitahidi kwa sauti nzuri tumeelewana kwa hali nzuri kwa upole pole naam Sasa Qur'ani nasomo, lakini katika Sheikh anakupatia wasia mbili. Ya kwanza, tadabur, zingatia, sio tu usome rrrr, umemaliza. Kadhalika, bitartili, kwa hali ilio sawa, bila Allah amekuamrisha, waratili l'Qur'ana tartila. Tumelewa, ena. Kisha Sheikh atema, wabitadaburi watartili fatulu kitab Allahi la siyama fi hinsi dhulami. Isome ya Qur'an, anakuambia, katika tadabbur na tartil fatlu kitab Allah isome kitabu cha Allah azza wa jalla na adilla ngapi imekuja ndani ya Qur'an kuisoma na kuileta katika vitendo mingi sana ala zaka Qur'an watlu ma uhiya ilayka min kitab rabbik kusoma na kuileta kwa kazi yale ambayo ma uhiya ilayka yale ambayo umeteremshwa wahi min kitab rabbika maana kusoma ni katika Qur'an kuisoma na kuileta nayo kazi kuifuata kwa sababu watlu inakuja katika mlango pia nini itabe fanya nini fanya nini ifate na ifanyia kazi sio tu kusoma peke yake kusoma na nini kufanyia kazi amal na ala sante Qur'an alladhina atainahumul kitab yatulunahu haqqa tilawati ulaika yu'minuna bih wale ambao alladhina atainahumul kitab wale ambao tuliwapatia kitabu yatulunahu wanaisoma hiyo kitabu haqqa tilawatihi wanaisoma vizuri wakiifuata na wanaifuata ulaika yu'minu nabi hawa ndio wanaiamini sasa wewe isome na ukiifuata yale ambayo imekuja katika Qur'an na wako sawa hata alkitabu wale ambao wanasoma na kuzingatia na wale walikonga wazingatia hawako sawa hawa wanafanya nayo kazi na wale wengine wanafuata ile matamanio Allah akasema laisu sawaa hawako sawa min ahli alkitab ummatun qa'ima taifa ambao wamesimamia Qur'an na dini yatuluna ayati llah ana al-layli wa hum yasjudun wanasoma qur'ani usiku tumeelewana wanasoma kitabu cha Allah azza wa jalla katika sala zao za usiku wakimrukuia wakimsujudia mola wao subhanahu wa ta'ala tumeelewana na hapo sita qur'an innal ladhina yatuluna kitaballah wale ambao wanasoma kitabu cha Allah na wanaifanyia kazi
وأقاموا الصلاة أنا وكسبش الصلاة وأنفقوا نوكتوا مما رزقناهم يلم بالا نرزق سرا كتكال يسيري وعلانية نهال يوازي يرجونا ونترجع تجارة لن تبو ونترجع ليري بيشارة الله هين لن يكن إني خسارة ولم بانا صم قرآن أنا صلي أنا فوق إني بيشارة تجارة بيناكنا الله سبحانه بيشارة كم يكون خسارة ماليبو ليا جارانتي hii ingine ni hasara, unaingia 50-50, biashara itapata, itakosa. Hey, kila mtu ambaye anaingia biashara, anamwambia shekhe usitarajie, usikuwe na expectation 100-100, unaweza pata, unaweza kosa. Lakini, baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala, kuna 50-50 hapo. Yani, unajua hapa thawabu nitapata kwa Qur'an, tapata kwa sala, tapata kwa zaka, nikitoa mali yangu, yani 100-100, wala hamna hasara, wala hakuna kujutia. Eti mimi nilitoanga mali ule mtu bana akukumbuka fadhila yangu wewe achana na yeye wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajidu inda Allah utapata malipo mbele ya Allah fa man ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara huwa tapata yale umekadimisha iwe ndogo iwe kubwa utapata mbele ya Allah azza wa jalla tena tayib na imekuja ayat katika Qur'an mingi ya kutuamrisha tusome Qur'ani na tuifate ama alhadith من غير ما حديث من حديثي عن بركة الصحيحين حديث أبو موسى الأشعري عنه مثل مثل المؤمن مفعول ومؤمن الذي يقرأ القرآن أنا يسمع القرآن كمثل مثل الأرتجة نمين الشيخ ها نيتو نيو ستراس كوكيس كايلي ساسا ده سمعني ما تشونغو أما ريحها طيب وطعمها طيب أروفياك نزوري نكذلك تستياك نزوري فمؤمن أمبانا صمى قرآن أروف نزوري نتست نزوري نقول أصمى قرآن تست نزوري فيو كان فانو أتند فيو أنا نحديث أمبا بي يمكوجة فيلي فيلي حديثي أمبا يمكوجة متوب صلى الله عليه وآله وصحبه ونسيما أيكم يحب أن يغدو كل يوم إلى بطحان أو إلى العقيق فيأتي منه بناقتين قوماوي أنا تأتاك كوينة كتكيزو ما سوكو يعني زجينة ذا سوكو أمبايكو مكة أنا عند أنا كوجا نانغامي أمبيلي أمبايو إني مويلي نيني نوندو كوبوا يعني يعني عافية يعني ثمان في غير اسم بلا كوباتا ذنبي ولا قطع رحم في غير اسم ولا قطع رحم بلا كبت ذنب ولا كبت أكو فقال يا رسول الله امتنوا الله نحب ذلك ترى فين ده ايوه وين ده وفات انجامية ما ايوه دو كتو اللي كوانا فادريشو يزدام وكو عرابو انجامية بي نا وفات بلا ذنب بلا كبت وثيان وكو فقال سبتنا فين ده قال امتنا كسيما أفلا يغدو أحدكم إلى المسجد مونا موجيونو أسيين دي وكاتي واسبوي مسكتين ومشانا فيتعلم او يقرا اتصوم او انا اما تجفندشا تملوانا ايتين من كتاب الله عز وجل ايه 2 هي كتاب ان شاء الله خير له من ناقتين نبورا كلكو 200 يا كيكه وثلاث خير له من ثلاث نا ايه 3 نبورا كلكو 300 واربع خير له من 40 نن نبورا كلكو 4 ومن اعدادهن من الابل تملى حديث مسلم حديث عقبه بن عامر رضي الله عنه tumeelewana sasa kila saa ukisoma aya moja ngamia moja aya mbili ngamia mbili aya tatu ngamia tatu aya nne ngamia nne nazidisha hivyo aya 100 ngamia 100 eh wallahi ingekuwa watu wanapatiwa hivi msikiti hapo watu wangetoka kama ingekuwa umesoma aya ngapi moja ndio ngamia yako aya mbili ngamia tano kuna watu wangetoka msikitini hapo hiyo singekuwa biashara yani utoke na ngamia 50 si ni mabiashara na kuuza na faida ngone watu hata maduka wangefunga ungekuwa msikitini tu tilawa ya Qur'an. Hiyo unahesabiwa tu aya moja, ngamia, aya mbili. Hapo nje iko hapo imesimama. Enda nayo fadhali. Mtu angesema mimi kuanzia asubuhi mpaka saa 7. Unaenda lunch hapana hata leo niko swai. Niendelee tena baada ya dhuhuri. Paka afi anajua tu jioni ahesabie mangamia zake 1000. Aende nayo kwao. Hapo anafika tu malori zikuja hapo nje ya msikiti, ibebe mangamia zake. Si ndio? Lakini maadamu ni thawabu, sasa ndio. Inshallah Sheikh tuombe dua. سيديو الحديث تعيبوس الحديث يقول ايلا ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله ونقتانا كتير نيمبا من قولي ما نيمبا الله يتلون كتاب الله ونصمك القرآن
ويتدارسونه بينهم ونفندشانا إلا نزلت عليهم السكينة يسبقوا فيهم يطلبنا شكا وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة سيهم يوني سيهم يستكينة نكوفينيكو أنا رحمة نكو زنجيرو أنا ملائكة وذكرهم الله في من عندنا الله توقاجا كتك ملائكة واكي حديث صحيح مسلم حديث أبو هريرة نايم يقول حديث السنن حديث ابن مسعود يكون حكم الرفع من قرأ حرفا أتي صوم حرف موجة من كتاب الله كتك قرأ فله به حسنة نفت الثواب حرف موجة والحسنة بعشر أمثالها نحسن موجة نمارا قابيو كومي لا أقول ألف لام حرف تسمي ألف لام ميم نهير في موجة ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف أنت أكتما ألف لام ميم نقاب يوم توقعنا 30 جيوك صمى صفحة جوز نقاب ثواب أجر لكن ليو ناني ويوم بانا صمى قرآن يعني إذن قاتي أنا إفاتوا أتشاتي شيخ أتما لا سيما في حنس الظلم وقت قرآن قرآن وقت يوتي يكون ثواب يكون أجر لكن لا سيما في حندس الظلم سيديو حندس بالدال سيديو طيب منانكموش لا سيما في حندس الظلم ما معنى حندس بكسر بالكسر بمعنى أسيكو ينجيزة تميلونا في الليل المظلم تميلونا أسيكو ينجيزة بس وقت وقت القرآن يكون ثواب لكن وقت زايد زايد نوسيكو لا سيما في حندس الظلم نعم جزاكم الله خيرا طيب فإذا تنعطي أمتاج إمام النووي رحمه الله كتب كتاب شاكي عن باي نيتوى التبيان في آداب حملة القرآن كتب صفحة سبين نتان ونسيما وكتب نزغمزي القرآن إيه كتاب نكزغمزي وبينيش آداب ولا بقى نبيب القرآن ونصوم كتاب نزوري طالب علم يتكلم بكتابه كما إذا نصوم نايه لذانة ما PDF دي نبتكالت ونصوم أكزغمزي أكسيما فصل في الأوقات المختارة للقراءة وكاتنا بندكيزوا نينا تشغوليو كسوما قرآن أكاكوان بيعلم أن أفضل القراءة ما كانت الصلاة قراءة قرآن إنجي الصلاة ندني الصلاة قاني كنا درجة سانة داني الصلاة من أجيب قرآن وكاتيوتا كنا فبيلة نتواب لكن يولي أنا صوما قرآن مكاج نقول أبا أنا صوما داني الصلاة يو قرآن وكاتي فبيلة يكو زايد وافي هو أنا صوال أنا صوما قرآن سيديو إبادة داني إبادة وأما القراءة في غير الصلاة نقصم قرآن إنجي الصلاة فأفضلها قراءة الليل وكتبورا نقصم أجو سيكو تملوا والنصف الأخير من الليل أفضل من النصف الأول ننوس يمشو يا سيكو نبورا كلكو يا موانز يعني أنت ما نصم قرآن ساعة موجة ساعة بيلي ساعة تاتو ساعة تاتو نقول أنبا نصم ساعة ناني ساعة تيسة ساعة كومي وكتبها نبورا تملوا أنا لذا نسبة إمام النووي وكتب ذا زميشو تميلوانا اي نعم فسيدي انا زغمزي امام الحكمي صوم القرآن لكني سانا سانا قرآن يعنيني وكاتي وجيزة يعني انا كسودية سيكوة مناني كله ونصوم القرآن تميلوانا اي نعم ونصالينا وكاتي تتهجد نقيام تميلوانا اي نعم يالا باو من صوم ومحفادي وسيكو نامك ونصوم اي نعم فتصال ذاكو ذا وسيكو هنا عجر هنا ثواب تميلوانا اي بيت وبالتدبر والترتيل فتل كتاب الله لا سيما في حندس الظلم يي نعم كتك جيزة وسيكو جيزة صوم قرآن تصابع متبطي عصية يا كصوم قرآن موجة سنديو نفضل يا كصوم قرآن يمين كتنجينة كتدبر قرآن نينجينة يا تاتو كصوم قرآن كتك حالي يا وزوري Now.